fidia kutokana na hasara waliokadiria baada mmea wao ama mimea yao yanazi kunyauka. Wakazi hao sasa wanajitafutia riziki yao baharini huku maisha yao yakivurugwa kabisa na mabadiliko ya hali ya anga. Wanasema hali hiyo itaathiri tamaduni zao za kutumia pombe ya mnazi kwenye sherehe muhimu za jamii hiyo. The form has gone. Hapa pwani sisi tumetegemea mti wa mnazi. Kusema kweli, mti wa mnazi huo ndo kama uchumi kutoka mababu na mababu. Lakini tunasikitika ama tuna kilio kikubwa kwamba huu mti wetu ambao tumeutegemea kama mama wa pwani, basi hili jua limeumaliza kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya Kenya ituangalie, kwa sababu hatuna njia nyingine ambayo tuweza tumia kushinda huu mti wa mnazi. Kwa sababu ya hicho kiangazi, minazi imekufa. Yani hakuna kule, hakuna unyevunyevu wa kuvutia wale nyuki, kwa sababu wale nyuki wao huwa wanapenda mahali ambapo kuna maua mazuri na ya kuvutia. Wagamoyo, Rabai kwa ujumla, asilimia 70 imeweza kupotea kwa sababu ya hichi kiangazi. Ndiposa sisi kama wananchi wa Bagamoyo ama sisi ambao tumeboda hii bahari, tumeonelea at least tuanze kubadilisha mbinu zetu za kuweza ama tuende na ile mabadiliko ya hali anga vile inavyoenda. Ndiposa tumegeuka, tunapanda mkoko. Kale hali minazi ambayo inakatika, tunafanya kazi na Department ya Agriculture ya kilimo, kwamba wananchi wanapatiwa ile mbegu ambayo itastahimili mabadiliko ya hali ya anga. Hiyo ni minazi ambayo inaweza mea na istahimili hiyo hali na pia wapate mapato. Ni ukweli climate change iko sasa na imeanza kuonyesha athari zake. Na kama mashirika yale ambayo yanahusika, tunajaribu iwezekanavyo kuweze kuwa na miti badala ambao wanaweza kupanda. Kuko na researches ambazo zimeweza kufanywa na watu wa agriculture kiasi cha kwamba kuna ile minazi ambayo inaweza kustahimili ukame. Na mbali na hivyo, mbali ya kupanda minazi peke yake, tuhakikishe pia nao tumeweza kupanda miti hii aina nyingine ambayo pia inaweza kutusupport, kwa sababu miti hiyo inaweza kukusaidia kwa kila njia. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya maji duniani, wenyeji wa eneo la Kuno wana